Mwaitu bandu wa kuniwe mwese ya yugani ya wite mbe ukaduma kengolo. Ndawa ya ngiti kumi ya kibinduwe wa ite minyo. Singanoa silingi ula wiki ya uo lini kila linda. Tambi watawala uo tami ya kitano wakoloko bambu ina uo. How much welcome so much. This is Sam's TV Kenya and I am your host Samuel Mutua. Today nimetembea pande ya Tawa na nimepatana na one of the most famous hawkers we have ever had, you have ever met. So today we are going to do a very inclusive interview with him. So sidwane Tawa Emmanuel Kioko Kadito. Emmanuel Kioko Kadito, kwino nebano Tawa, umira Tawa, Kakenge. Kakenge. Eh. Nambo kuma uyo ota mauta mangu loe. Udeza mauta mangu. Na niambe ukotabia kilandesa. Eh. Aya. Mwaitu bandu wa kuniwe mwese ya yugani ya wite mbe ukaduma kengolo. Ndawa ya ngiti kumi ya kibinduwe wa ite minyo. Singanoa silingi ula wiki ya uo lini kila linda. Tambi watawala uo tami ya kitano wakoloko bambu ina uo. Wethu iye mwazi ya telangungu ningu kitandani wazi ya zogi ya mudhukumi. Kutako maata uka likuwa kwa wiku ya ngungu ndazenduna ilesi ya mababa. Wembe wa silingi ulo tatia uya wenza arokeshe ni tatu wanaba. Tawa mbumbu ni kisa oma riza nyere watoto wa nyorewe. Mbailo ngolela jeki kisipina kalonzo wapita. Wabo jie mwa kitu mwimo wako manisia watu ya wasitwa za hitu wakabuwa ili viti ili ngolo. Uwa vizile masilia mbia waya we kumi. Mundu wakua hiyo tenuka uwane kienuka mbuko munene. Patika jingi ya kienuka angali na watumi we mwilo bindenuka. Mauta mangulu we kipobio na wete wa shereni mundu wa majini. Ukayotena uya nuhimu tiazipi ndimezani ya kuiteta nebuku wake. Mindo kita kipobio na waza nisikiza kwa Kiswahili. Ukiwa na majini yako unabicha mbari na ukiwa na urogi yako unabicha mbari. Wale watu wa mindo mbaya mbaya macho mbaya mbaya usema sema vitu za wenyewe. Hii ni maputa nguru wenyewe usire ambaro nimeitoa kitu itaoni. Sitenji ya kuende ende wa mazombe chembeni kwa kabizi. Nitopauti na ile nguru wenyewe inachinjwa na Nairobi na kura watu kwa mabiba. Ni kuondoa majini miadhara mikozi bizirani kwa nyumba hata kwa kazi. Tuko pamoja ndo Dr.Kivoovya. One of the most famous hawkers ma kuona hiyo. Wewe mbona? Kiyo nige nengo, kikwaze de promoter. Na kinengo kicha kuwa, chambie ndi? Chambie ya mwaka wa 2020. Kolona icha ajite. Kolona icha ajite. Ni uwe, uwe kia wabikapa nduweza, uwe wina talent, isu ya utanga. Kalenga, kini kibawa, niki lungu jeje kuwako uya ni uya. Nitu hizi ya aimwe. Nitu uzizi ya kumela tuambia ni sinye Dr.Kivoovya. Weze ni wani promote ya the world Kenya ni nondu ni mbwethu kiyasika. Weze kwezi ya nye ni masikini. Nye umbe ni undo Dr.Kivoovya nye ndi na uu. Na misiye ni kuitu na azizi ya ni na mazina maingi mono. Dr.Kivoovya oneza ndi kisomo. Nombo kilio banondi ukambililo bali ulo sitole. Na ukulia kwa alusa Dr.Kivoovya. Umbo kilie kalenga. Weo kuhuwe umande nondo njene wambaye. No manda na kwitu ni male divaza no ibandege e male tawa eh ko mundu eta wasoko e no bikia musi ni no bikia kwa ndo kita kibobia no bikia kwa ndo kita kibobia eh za mauta mangulo eh ji mundu to maedo evan eh ayo ndo ko bikia ara ndo ko bikia da wina namba ya simu lo to mea mundu to namba ayo ndo ko kunea ena bara naku ena bandu bage we na thina ara ndo ko bikia da na to mea na mezu namba yaku ya simu eh 07 ni za Matabiba 0713 0713 17 70 70 50 50 Dr.Kivoovya Dr.Kivoovya 7 13 13 17 70 70 50 50 Eh kwa mundu au kunana mbezu nuno kwa Dr.Kivoovya Dr.Kivoovya So my fans kila mahali mwenye utafikiwa na hii video nataka nichukue ifuza nikukaribisha sana. This man is a and is one of the best hawkers we have in this country. So nataka nichukue nafasi nizungumze na nyinyi ukisaidia sana. So namba yake I will post there. Anytime unaweza mpigia mwasiliana naye na atakusaidia information yenye unataka ikufikie, usaidize yenye unataka kutoka kwa Dr.Kivoovya itakufikia. So asandeni sana and see you in the next video. Nimo vya mono bro. Nimo vya mono. Nimo vya mono. Tuko pamoja.